nani? Nini nyingine mnataka kupewa? Wa maro wangapi? Watatu. Ingawa mambo yamekwama kotini lakini kitatuliwa. Transfer itakuwa na waziri na manaibu wa mawaziri wangapi? Watatu. Hiyo ni ndio ishara ya kwamba Nairobi. Ile na waomba ndugu zangu wa Transoya, tushikane tuwe kitu kimoja. Hawa bunge wetu, huyu Ferdinand, huyu Bukose, huyu Bisau, huyu kijana Amisi, na Simiyu, na senator wetu, na mama county, mushikirikiane na governor wenu, kwa sababu kura itakuwa 2027. Sasa ni kuchapa kazi. Mchape kazi, mubadilishe sura ya Transoya. Mupeane wananchi maji, mupeane wananchi nafasi ya kujisaidia kina mama. Hizi masoko zinajengwa kila mahali, Transoya pia itajengwa. Hiyo ikifanyika, wananchi watafurahi. Lakini viongozi wakilumbana lumbana kila wakati, tunaumiza wananchi wa kawaida. Ndio mimi nawaomba tukiwa hapa katika Yarambe, mmesikia maombi yenye tumeombewa. Baba Kroli, we love you the same way you love us. Ulistaafu kaenda nyumbani, umerudi, tutakaa na wewe milele na milele. Ukisaidia bishop wetu mpya na hawa mapadri wetu. Ile tu tunataka kama jamii zinazoishi hapa, ukiwa Mpokot, ukiwa Mluya, ukiwa Mkalenjin, ukiwa Mkikuyu, Mjaruo, nini, be happy and be proud to be a citizen and a resident of Transoya. Sisi tutachangia kuwaleta pamoja ili tuone mambo inaenda sawa. Jambo la mwisho, nawaomba ndugu zetu wa Kenya, tuombee jirani yetu Tanzania. Former Prime Minister wao alikufa jana, Bwana Edward Lowassa. Yeye alikuwa rafiki yangu mkubwa, lakini ila alichangia katika Afrika Mashariki, na anatoka jamii moja na hawa kina Ngogoyo, kuleta watu wa East Africa pamoja. Yeye alikuwa Masai ya Tanzania, sisi tuko na Masai. Tunamuombea roho yake ilazwe mahali pema, na tuendeshe kazi yake ya kuunganisha jamii zetu za East Africa. Sasa wakati wangu kumuita deputy president wetu Rigiji, msema kweli, akuje aongee, alafu tuweze kufanya harambee. Mungu awabariki. May God bless you all. Asante. Please be seated. Baba wetu askofu, baba paroko, and other reverend fathers, speaker wetu wa National Assembly, Papa wa Roma, waziri wetu wa afya mtoto hapa nyumbani, Susan na Kumisha, Governor wetu Bwana George Natebea, Senator wetu Bwana Alan Chesang, mjumbe wetu rafiki yangu sana Father Duanyoni alias Makufuli, viongozi wote ambao waliofika hapa na Wakristo wenzangu, God is good and all the time. Tumsifu Yesu Kristo milele na daima. Munisalimie kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Watu ya Tanzania, watu ya kwanza, hamjambo. Hamjambo tena. Happy New Year. Nimefurahi sana kufika hapa kwanza katika kaunti yetu ya maana sana, Tanzania.